Na uko specific? Yeah. Kutafuta? Demrembo. Unataka tu demu wa rembo? Yeah. Na we mwenye? Sikweni nakaa aje ukiniangalia? Unakaa vizuri. Yeah, nakaa vizuri. Mm. Yeah, sasa mimi pia nataka mtu anakaa vizuri kama mimi. Mm. Yeah. Uh-huh. Yeah, so... Habari ya nyumbani? Tuko wazima. Mm. Mm. Qualities za demu natafuta, juni demu natafuta huku. Si nyumbani unaulizia. Oh. Nataka demu mnene. Mwenye amenenepa kidogo boom boom. Eh? Mm-hmm. Dem chocolate ama brown. Mm. Una ile. Nimetoka huko kikuja hivi kukuja hivi ulikuwa umeniona, right? Eh, nimekuona. Alafu kuona tu mimi pum pum. Ukaniona tu kabisa wewe ni 1GB na ukakuja. Uh-huh. Ingine quality ingine? Quality ingine brown, god fearing. God fearing. Sasa ukiniangalia hivi, yeah. Utajua je mimi ni god fearing. Asi. Lakini mimi siwezi kuchota. I'm not good fearing. Upende Mungu. Na, kanisa naendanga lakini I'm not that much. Dem mwambol. Bad. Ana dem hardworking. Hapo kwa hardworking tuko sawa. Yeah. Lakini hapo kwa pum pum kidogo. Si unaona venye naka? Na siwezi naona juu yako. Lakini bro unataka dem nono na wewe mwenyewe. Karibu. Pia naona kwanza. Sijaona. Ni gazeti bro na huko unasema unataka dem menono. Ingia gym kwanza. Ndio hii food italeta kifua wewe pia ukikula vizuri. Utakuwa mpumpum. Mm. Unafanya kazi? Mimi? In Nairobi watu wataki kutesa. Yeah, I do clean business. You do clean business? I'm attendapreneur. Mm. Mm. At yet? Attendapreneur. Attendapreneur. Tenderpreneur. Tenderpreneur. Wacha kuniongelesha English. Wewe ulinilipia school fees. Okay. Attendapreneur is someone who takes tenders. I do tenders. Clean business. Mm. Yeah. So na demu unataka mwenye nafanya kazi ama mwenye afanya? Miss fanya. Ufanyi kazi? Na hata rent yangu ni, unaona? Mm. Sinona tuko rent man. Sijalipa rent. Oh. At yo. How much is your rent? 20. 20,000? Yes, please. Oh, that's bed sitter or? One bed. Oh. Bro, nata una ndevu. ndevu. Nilinyoa juicy tu. Na kuanga na ndevu, though. Na accent kidogo inakaya kijaluo. Yeah, I'm a typical luo. Mamangu alinikataza. Wajaluo kidogo, sasa unaona yeye amekuangusha rent. Oh. Mimi nilikuwa nataka mtu tall. Eh. Hapo hivyo kwa tall kidogo usha. Wewe ni mfupi. Mm. I'm short. Yes, you're short. No, si tunatoshana? No, I'm short. Alafu mimi ni mslim. So siwezi taka mtu mslim kama mimi. Panga mbili, baridi mbili. Mimi ni mslim kweli. Mimi ni mslim. Mimi. Wewe unajua mtu amenona. Hata venye umesema nataka pumpum nilikuwa nakuangalia like pum sana najua kitu anaongea. Mimi napenda watu pumpum ndio nawabeba juu niko na muscles. No. Watakuua. Mm? Watakuua. Ah. So nimekuambia hapo kwa kazi, kidogo mimi sina job. Ah, oh, hauna kazi? Yeah. Oh, I will hiyo nitakukonsider kwa kambi yangu, niko na kampuni. Hiyo ya tenders. I will look somewhere I fixed you. Hata unajua before tufike hapa si kwa nimejua eti wewe ni Mjaluo, umeanza kuongea. Ndio nika notice na mamangu kidogo alisema Wajaluo hapana. Ah, what's wrong with the Luos? Mtuliangi. Eh. Mm. Atutuliangi aje? Mtuliangi. Unaranda. Yeah. Unaruka. Oh, kama sports. Kutoka kwa wasichana hapa. Oh. Yeah. How old are you? I'm 31. Ah! Mm. Uko na watoto? Mm? Mm. Ujaambiwa uko na watoto, si mtoto. Mm. Yeah, lazima. What Nairobi 31 una mtoto kwani? Wewe ni mgumba? Nimekuwa nikinini, najua kucheza vizuri. My game is Wajaluo walijifunza side ya watoto. Wajaluo walijifunza kucheza vizuri. Eh, side ya watoto bado nilikuwa. Wangi kucheza vizuri. Tulikuwa tunangoja baba ingie kwa state house ndio mama tunaweza angalia ile pesa 6k ikikuja sasa tunaweza angalia mambo ya mtoto. So unajaribu kusema una pesa. Ah. Kone tu straight to the point. Mimi nataka mtu wako na pesa. Okay, hata kama mamangu nakaa sina pesa. Sasa si unasema 6k tena ya Raila. Eh? Si unasema 6k ya Raila. Hiyo ni ya watoto. Hiyo ya baba ilikuwa ya watoto. Hii ni pesa yangu. There is my money na pesa ya watoto. Wacha tu mimi nifungue roho. Hakuna haja tusumbuane. Hata unajua Nairobi kila mtu anataka mtu wako na pesa, right? Do I look like papa? Ndio hata sio kujava. Unajua umevaa hii suti kidogo na ringa hapa. Hii nani drip? Hii ni drip. Drip inakuwa hivi. Unakunywa huko mavienyeji. Ani bali. Hiyo ni kunywa. So mimi to be specific, nataka msia yako na pesa. Msia anaweza nilipia rent. Oh, hapo niko na pesa. Msia anaweza nilipia school fees. Pesa niko nayo. Mm-hmm. Oh, unasoma bado? Yes. Where? Mm. Where? Yes. Oh. So nataka mtu analipa rent, analipa school fees. Imebaki ya ngapi? Tatu. Oh.
rent, school fee. Bro, when you know, get a una pesa, tusidanganyane. Unajua mtu akona pesa anaonekana? Oh. Na hii chakula ilikuwa tufanyeni? Na tunakula, karibu, karibu. Uko na uchoyo hata uwezi sema chakula ni ya kukula. Karibu, karibu mama, karibu Jabel. Mimi ni agal toto. Mm. Nasikia mnajua kutreat watu. Vibaya sana, si unaona? Sasa hii ndio umenitreat. Eh? Umenitreat na chakula 150. Hey. Acha, acha tutapanga, uta kupeleka Villa Rosa soon. Date ya kwanza ndio inakuanga kali. Ya kwanza ikifail? Hii ni wala, lazima nijue una nini aje. Na nini aje? Una relate aje na food. Mimi mluya, na relate aje ni kwanza hii ni nini? Hii. Ndio nyenye za chukua ni changanya hapa. Hii ni snacks. Nitachanganya hapa. Hii ni snacks. Oh, kuna nyingine inakuja? Yeah. Yeah. Mm. So, unaona ni hizo zote. Hizo vitu zote quality na nitoa nje. I can siezi. Hapo kwa pesa kidogo naingia. Yeah, mm. Pesa iko. So pesa iko. Niangalie vizuri. Naweza kuconsider lakini tuwezi tembea na wewe na hurumia watoto. Mbona? Eh, hapa. Unakaa emoji. Ai. Nilinyoa. Ni gilet. Na kama embe. Hii ni gilet. Gilet imefanya. Hakuna mtu ananyoanga ndevu. Hata hii yako mbili uwezi kubali kuzi. Hii ni gilet. Enda work on your beard.